Somebody receive your healing now. It is finished. Jesus said, Yesu alisema, the Lord, Bwana, he said on the cross, alisema msalabani, that by his blood, kwamba kwa damu yake, it is finished. Imekwisha. And I decree here, alinatangaza hapa, that right now, kwamba sasa hivi, it is finished. Imekwisha.